habari za usiku huu mpenzi mtazamaji. Mimi natumaini yangu kuwa umzima. Karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kama unavyoletwa na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Mifumo ya anga inaonyesha hali ya uwepo mvua katika maeneo mengi ya nchi yetu. Na mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania inatoa angalizo ya uwepo vipindi vya mvua kubwa katika maeneo machache ya mikoa ya Iringa, Njombe, Ruvuma na kusini mwa mkoa wa Morogoro. Na kwa siku huu mpenzi mtazamaji, matarajio yetu kuwa mkoa wa Iringa, Njombe, Ruvuma na kusini mwa mkoa wa Morogoro kuna tarajio kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Wakati maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo magharibi mwa nchi yetu na maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi kuna tarajio kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya kati, maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dar es Salaam na Pwani na pwani ya kusini kuna tarajio kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki na maeneo ya pwani ya kaskazini, hasa mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, kuna tarajio kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho matarajio yetu kuwa maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma na kusini mwa mkoa wa Morogoro kuna tarajio kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo na vipindi vifupi vya jua kwa baadhi ya maeneo. Wakati maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, kati kuna tarajio kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na hali hii inatarajiwa kujitokeza katika maeneo ya pwani ya kusini. Maeneo ya pwani ya kaskazini, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kuna tarajio kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na sasa tuangalie utabiri wa siku nne zijazo. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, tunasema asante kwa kuwa nasi na tunatakieni usiku mwema.